Jikatia tiketi ya kushiriki kwenye ligi ya divisheni ya kwanza msimu ujao baada ya kuandikisha ushindi kwenye mechi za mchujo za kundi la zoni ya kati lililohusisha timu ya Royal Fresh FC na Kangemi All Stars. Marafiki FC waliibuka washindi kwa kuzoa jumla ya alama 4 baada ya kucheza mechi mbili, mechi zilizochezwa katika uga wa Kinunga, kaunti ya Nyeri. Kwa Ulkanism, football ngoja tujifunze kama matimu ambayo iko regional, county na sub county, ya kwamba Ulkanism haiwezi saidia, itakuwa na haribu career ya players. Unajua wengine wetu, hii ndio career yetu, hii ndio job yetu. So naomba ya kwamba mafans, wacha marefari wafanya kazi yao, wacha players wafanya kazi yao. Boli yetu ya huku chini haiendelei mahali, kwa sababu kuna a lot of umtaa mentality. Unaona, kuna hiyo umtaa mentality kwa sababu Kangemi boys they want to play but their fans they wako na ile umtaa, so wanafeel they are above everything. So I think we should just let the boys play. If you are fans, tukue fans, kwa sababu there's a difference in being a fan and being a hooligan.